ومارا يا كوانزا ومارا يا كوانزا ومارا يا كوانزا. Sasa tufunge hii mkutano ya mwisho. Mtatoa makofi ya zenu tuombe jameni. Si tuombe Mungu jameni atupatie nafasi ya kwenda mbele. Aya tuombe watu wa Kerengeti. Kenya ni inchi ambayo Mungu ameipenda na Kenya ni inchi Mungu anakuwa anasikiza maombi yake. Hii ni kutokana na William Samuel Ruto akiwa ndani ya Nakuru County na akafanya mageuzi kutokana na siku ambayo Wakenya wengi wanakuwa wamesubiri kuwa na mapenzi, kuwa na siku ya kufanya mapenzi na kukumbushana mapenzi, Valentine Day ambayo alizungumza na akasema itafanyiwa iwe siku ya maombi siku ya kesho, ambapo amesema popote mtu atakuwa akuwe na wakati wa kutetea na kuita Mungu, kwa maana Mungu akitafutwa anapatikananga. Naye mwezake Raila Amolo Odinga siku ya leo tarehe 13 February 2023 alikuwa na mkutano mkuu ndani ya Kisii, lakini kumekuwa na mgawanyiko wa kisiasa ama mchanganyiko wa viongozi wa kaunti ya Kisii, ambapo wamesema hawajakubali kumkaribisha kugawanya wa Kenya ndani la Kisii kaunti kutokana na hiyo.